Leo nitakuelekeza namna ya kupima power za kwenye TV kama hizi hapa. Hapa nimeweka tatu. Na power huwa zinakaa sehemu kama hii hapa. Kwa mfano hii ndio TV yetu hii. Kwa hiyo power inakaa kwenye bati kama hili hapa. Kwenye bati hili na sehemu yake hapa zinakaa kama pale. Ndio sehemu yake. So hizi nazo waga zinakufa. Hizi kizima zikifa hii waga TV inakuwa haiwaki kabisa. Inakuwa haiwaki. So ndani nielekeze namna ya kuzipima kama je imekufa ama nzima. So naanza na power ya kwanza. Hii hapa. Kwa so namna ya kuipima hapa kuna kwenye mita yako kuna nanilia mbili, kuna hizi nyaya mbili. So namna sema kupimia kama sio tunavyoelekeza ni kwenye continuity, kuna alama hii hapa. Nadhani video za nyuma kunishaelekeza continuity kwa sehemu gani hii hapa, kwa wewe mita yako unaipeleka sehemu ile ya continuity. Alafu ndio unaenda unaenda kuipima sasa power yako. Power yako. Hii power ina majina mengi. Wengine ata power, wengine wanasemaga tu C. Ya kugana nayo utakavyoita ni natakupenda. So unataka kufanya hiyo, unachukua hii nani waya wa kwanza unagusisha kwenye mguu wa kwanza wa mwishoni huko. Alafu mweusi unagusisha upande wa huko. Kweli. So mbona pale kwenye mita yako inatupimia 630 na 636. Kwa hiyo hapo ikikupimia hivi na maana power yako ni nzima, yani hiyo ni nzima kabisa. So lakini maingine sio lazima ikupimie 636 hivyo. Inaweza ikapungua, mengine inapima mpaka 400. Sasa kama ipungua inapima 440, 400 ngapi? Ina maana hiyo power yako ni nzima. Na ziko zingine zinapima mpaka 300, lakini hiyo inamaanisha power yako ni nzima. So hiyo namna ya kwanza. Lakini pia na kuendelea mbele kujua kama ni nzima zaidi, unatoa mguu unahamishia mbele yake ni ya katikati zaidi. Ya kumshauri katikati pia ni lazima ikupimie kama hivyo unavyoona hiyo. Hii ya pima 622. Ya kama vile nimesema nyingine inapima mpaka 500 huko. Nyingine inapima mpaka 400 inapima. Ya kile kipimie hivyo maana power yako ni nzima. So iko hivyo. Kwa hiyo haya, power zi, lakini mara nyingine mtu hivi ni kuwekea hapa ziko tatu hapa ili nikuoneshe kwamba mara nyingine power hii kwa mfano hapa hii hapa ina namba yake ni D2498. Lakini nyingine mtu mwingine mtu umeletewa power alafu namba haina namba kama hii hapa haina namba wala haijaandikwa namba. So unataka kugundua kama power yako ni power ama sio power ama ni kifaa kingine. So cha kufanya ni hivyo hivyo na kugusisha huko. Na huko mwishoni. Tunaona vena kwa hivyo inatupia 600 na maana hiyo ni unagusisha katikati. Kwa kote kuwili ikupimia hivyo na maana hiyo ni nini? Ni power. Kwa ndo maana kuwekea hivyo. Lakini pia power ziko za aina nyingi. Kwa hapa ina mesta ina 2498. Lakini hapa pia hii hapa ina C 5287. So kwa hiyo mengine unaweza mtu ukawa mkutana na power ina namba ambayo ni ya ajabu ajabu kweli. Shangaa nyingine zinakwambia shangaa imekuandikia D labda 520. Imeandikwa hivyo D 520. Lakini sasa mtu unachanganyikiwa kama je hiyo ni power ama sio power. So namna kugundua nimeshakuelekeza hapo unafanya hivyo. Unashika hiyo unagusisha huku afu unashika pembeni hapa. Na hivyo kupimia hivyo maana ina maana moja kwa moja hiyo ni nini? Ni power. Lakini mimi naweza kupima kama vile nimeweza kupima 400 ama 500. Lakini hiyo inamaanisha hiyo nini? Ni power. So ikiwa imekufa inapimaje? Ikifa inapopima namna moja hapo kama power imekufa. Ukigusisha huku, ukigusisha hivi na hivi inakupimia 630 ngapi? 630 ngapi? Na hapa pia inakupimia hivyo hivyo inakupimia. So kama imekufa utageuza hiyo. Unajua kama imekufa maana nzima unageuza. Inatakiwa ukigeuza nyuma ukigusa hizi nyaya zako hizi kija huko na kija huko. Inatakiwa isipime kabisa. Kama unaona hapa haijapima kabisa. Inatakiwa isipime. Ukiona tena imekupimia 600 vile vile au kija hapa kuna mimi vivyo 600 sijui 500 mia ngapi, ina maana power yako hiyo ni manake imekufa. Manake imekufa power yako. Kwa hivyo unageuza hii haya nyeusi ndio nakaa mwanzoni afu inakuja usisha pembeni huko hapa.
muona japima. Maana pawa yako hizo zote hizi ni nini? Ni nzima hizi. Pawa zetu hapa hizi ni nzima. So yeah, kwa hiyo hapa ni nzima. Ah, namna nyingine ya kujua kama pawa imekufa, namna nyingine ni kwamba itakupimia kinyume nje na vinyeta ni vinyeta takayo ipime huko. Kwa mfano tukigusisha hapa inatupimia 636 na hivi hapa 623. So nimesema hapa inaanza kupimia mpaka zingine ziko ambazo zinapima mpaka 500 na pia ziko zingine zinapima mpaka 400. Kwa hiyo ikipima chini hapo zingine pima mpaka 300. Ziko ambazo zinapima mpaka 100 zinapima mpaka 300. Zingine pima 300 ziko ambazo zinapima 200. So ikupimia hapo 200 au 100 au 300 na maana pawa yako hiyo ni nini? Ni mbovu, imekufa. So ukisema mwingine ukigusia tu hapa na hapa changanya huko na kupimia na kupimia 300 ama 200. Kwa hiyo na maana hiyo pawa yako ni nini? Ni mbovu. Kwa hivyo hivyo ndio namna ya kuzipima. Lakini nyingine ukichua pawa ukipima itakuta inakusomea labda umegusha mwanzoni huko na huko inakusomea 0 0 hapa shamba namba ya kwanza 0 ya pili 0 ya tatu 0 alafu inakopa inapiga kelele kama hivyo inalia kama hivyo kimpasa 0 0 0 ina maana pawa yako hiyo nini imekufa. Kwa hiyo inakopa ndio hivyo. Kwa pawa yako imekufa. Kwa maana namna nyingine kama kugurama pawa imekufa, mengine inaweza kawa inakupima na kupimia. Lakini mara nyingine unaangalia, unaangalia kwa macho, unaweza kushangaa pawa yako nini? Ina kashimo ama vitu kama hivyo, mashimo ama shaka imepasuka kabisa, ngapi unashangaa kujua labda imepasuka hivi. Kwa hiyo ina maana pawa yako hiyo nini ime maana yake imekufa. Zingine huwa zinaungua kabisa, inaweza inakuwa nyeusi. Kwa hiyo maana pawa yako inakuwa imekufa. So hapo natumaini watu wameshaelewana kwenye somo la leo la kuhusiana na pawa za kwenye TV. Kama kawaida, usisahau kusubscribe hapo chini.